huyo roho tumetoka naye mbali. Mimi nimeeleza nini historia yake, nifika yeye kama kijana mdogo hapa, kaweka yeye hapa katika by election ya hapa Kisauni, tukavurugana wakati ile na wakafanya ile ujanja yao kila alifanya. Nikamwambia usiwe na wasiwasi, mambo bado, mambo bado. Kulikuwa na changamoto mingi zaidi, alipigwa na mawimbi makali, lakini amesimama imara mpaka wa leo. Yeye amesimama imara. Alipomaliza ile, nikamwambia sasa kwenda kuwa gavana, na akasimama kama gavana. Amesimama kama gavana, amechaguliwa, amefanya kazi tena, kumkaribisha hii kazi tena kwa kipindi ya pili. Hakuna siku moja ambayo Hassan Joho amenisaliti. Amesimama imara wakati tuko na vita, atavita makali zaidi. Wengine baada ya kuja kwangu wanakuja kwake hapa, anakwenda kukubali kuni, lakini yeye hajachoka. Ana wakati yote yeye hajaangalia pande hii, pande hii yeye anasimama imara. Sasa anamaliza kipindi chake cha ugavana ya Mombasa. Ninafuata huko. Nataka aende juu. Nataka aende juu. Nataka aende juu.